nikufananishe na nini? Okay.
Ebeneza mungu wangu, Ebeneza mungu wangu, Ebeneza diwa chilanga.
kwa makazi yetu, ukajidhihirishe kwa familia zetu, ukajidhihirishe kwa huduma hii katika jina la Yesu Kristo. Tuzoa nao ufalme, waponya ambao ni wagonjwa, wainue ambao waliokata tamaa, walioshushika Bwana, watie nguvu mara tena katika jina la Yesu Kristo. Ambaye amefika mwisho na maisha, anataka kujinyonga, Bwana tunaachilia nguvu zako, Bwana tunaachilia ukombozi, Bwana tunaachilia uvuvio katika jina la Yesu, tunaachilia urejesho katika jina la Yesu. Kwa yule mama anaelia kwa sababu ya ndoa yake, Bwana tunaachilia ukombozi katika jina la Yesu. Shatarabaze rakatalama riandabose katalama. Takatifu ni wewe Bwana, takatifu ni wewe Bwana, takatifu ni wewe takatifu, takatifu ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, takatifu, takatifu ni wewe Bwana, takatifu ni wewe, takatifu umezungukwa na wazee 24 wabebeta mabawa zao mbele zako, yote yanawezekana mahali ulipo. Haleluya. Yanawezekana.
inawezekana, inawezekana, inawezekana. Hakuna jambo asiloliweza, hakuna jambo lililo gumu kwake. Sana leo tunakwambia kwamba inawezekana. Usikate tamaa, shikilia imani yako. Unatuambia kama yote yanawezekana ndani ya Yesu, yanawezekana ndani ya Bwana, yanawezekana ndani yake, yanawezekana. Tunajitia moyo ndani yake, tukisema Bwana Yes.
nifanye kuwa kama upendavyo. Unifanye kuwa kama upendavyo. Unifanye kuwa kama upendavyo. Unifanye baba. Unifanye kuwa kama upendavyo. Unifanye Yesu. Unifanye kuwa kama upendavyo. Baba unifanye. Unifanye kuwa kama baba baba. In Jesus' mighty name, in the name of Jesus Christ, we believe and pray. Amen. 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 Thank you so much. Thank you for watching. Make sure that you subscribe and make sure that you turn on that bell notification to receive instant notification anytime we upload something or anytime we come live. God bless you.